hadi raha. Ah, nampenda huyu Mungu jamani. Uwezo wake alionao yule malaika mungapi, anaweza akateketeza hiki kijiji chote. Mungapi nguvu alionayo, maana yeye ni wa Mungu, maana ni malaika wa Mungu. Nguvu alionayo, hata lije jeshi la shetani likikosi la watu 10,000, malaika mungapi tu anafukuza. Ai! Aya. Wakati ule Maiko dada alipokuwa anakuja shuleni. Namkumbuka Maiko dada. Waliokuwa wadogo namkumbuka Maiko dada. Nikaenda mahali nikajificha kwenye kichaka. Kulikuwa na wanafunzi niko shuleni. Nikaingia kwenye kichaka nikajipaka poda nyeupe. Nikaingia kwenye kichaka. Kengele ile ya saa 3 inagongwa kwenda kulala. Nilikuwa nakaa nyuma ya bweni la wasichana. Wakati inagongwa nikasema leo nitawafanyia surprise. Wao walipokuwa wanakuja hawajui. Nikatokea. Sikuona mtu aliyesimama. Miguu iliingia tu. Spidi alafu nikacheka. Baada ya zamani wewe pastor unaona sitaka miguu ingie na mpaka nakatumia niambia kumbe nyie mnaogopa wakati mna malaika wa kwengi wanaowatunza, msiwe na hofu yoyote, tembeeni kwa kifua mbele, aminini anawatunza. Wasiwasi wako ni nini sasa? Watasema oh, sijui anakuja nani, sijui nani aje. Sijui anakuja, hey, kuna mtu fulani mbaya na waje, aje. Wewe ukiwa na malaika mmoja, utashinda majeshi ya shetani. Unaogopa nini wewe? Acha hofu, mtumainie Yesu, tembea na Yesu, ongea na Yesu, lala na Yesu, cheza na Yesu, soma na Yesu, nenda toilet na Yesu, mahali popote tembea na nani? Na Yesu. Malaika zake watatu.